Hey dears, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, naitwa Ika na napost videos kila wiki. Kwa katika video hii nitaonyesheni namna ya kutengeneza pambo la ukutani kwa kutumia kioo kidogo. Kama mnavyoona hapo, nilikuwa nina hivyo virembo vya nguo vidogo vidogo. Nina spray paint ya namba 35 ambayo ni gold. Nina mkasi ambao sitautumia sana lakini nitautumia, na nina vioo viwili ambavyo nitatumia tu kimoja. Vioo vya mzunguko viwili ambavyo nimevinunua, kimoja kinauzwa buku. Nina hiyo na hiyo gundi na hiyo gun glue yangu. Unaweza ukatumia gundi yote vile ambayo unajua ita stick vizuri. Kwa hiyo mimi natumia hiyo gun glue hapo, ni nzuri sana na inafanya stick vizuri. Na pia nitatumia hivi vijiti, hivi ni vile vijiti vya kuchomea nyama. Unaweza ukapata dukani kwa bei 2000 tu na utavitumia na vitabaki. Na hivyo vidogo pia unavipata kwa bei 1000, lakini kwa leo sitatumia hivyo vidogo kwa sababu gundi yangu linishia katikati, kwa hiyo nitaonyesheni tu moja. Umeona? Kwa kama mnavyoona hapo, kwa kwanza nitafungua iko kioo. Kama mnavyoona hapo, nitafungua ili niweze kutoa kile kioo cha ndani hiko, ili nipate na hiyo frame ya hapo, hiyo ya blue. Alafu nitang'oa hivyo, nitachukua iko kipande hapo ili nipate iko kiframe nirembeshe kama hivyo mnavyoona hapo. Kwa hiyo nitakata vizuri hivyo kama mnavyokiona hapo. Alafu kinachofuata nitapimishia sasa, nijue ukubwa wa huo mduara wa kioo. Nitapimishia, nitachorea na penseli. Hiyo ninayotumia hapo ni boxi la round. Unaweza ukapata hata boxi ambayo ni square ukalikata likawa la mduara ama shape yote ya kioo chako. Baada hapo nitaanza sasa kutumia gundi yako. Nitaweka gundi, nitaweka na vile vijiti. Kwanza nitaanzia na vijiti 4 kama mnavyoona hapo, ili nijue kabisa jinsi nitakavyoweka vijiti vingine. Kwa nitaweka 4 kwa kama alama ya jumlisha, mtaona hapo. Na hii gun glue ama gundi ninayotumia unaweza ukapata kwenye maduka ya hardware, especially Kioo. Ukisema tu gun glue watakupatia. Ama maduka ya makubwa yale ya Wahindi ya vifaa vya nguo, kwa sababu hii gundi pia inagundishia maurembo kwenye nguo. Kwa tutaendelea kugundisha hivyo kama mnavyoona. Tunatengeneza kwanza kitu kama jumlisha hivi, umeona, lakini hivyo. Baada hapo sasa nitaanza kuongezea hivyo vijiti kwenye huku pembeni sasa. Baada ya kutengeneza hizo 4, nitaanza kuongezea kama mnavyoona hapo katika video. Hakikisha hivi vijiti vinaingia ndani ya huo mduara wa penseli, kwa sababu hapo kioo kitakaa kwa juu, kwa hiyo kitafunika. Umeona? Baada hapo nitaendelea tukuweka tena vijiti vyangu hivyo. Hapo kwa huku pembeni utacheza na size, utakuwa unaika labda unapunguza, unakuwa vidogo, vikubwa hivyo. Kama mnavyoona hapo. Kama ukiona chingine kinakuwa kirefu sana, unaweza ukakata kama mnavyoona hapo katika video, na kata na punguza. Kwa kama mnavyoona hapo, namalizia, naendelea kujazia sehemu ambazo naona kwamba zinahitaji tena niongezee vijiti. Kama unataka ijae zaidi hapo unaweza ukaendelea kujazia, lakini mimi gundi yangu ilikuwa inaishiria, kwa hiyo sikuweza kuendelea kujazia vijiti, lakini vijiti vilikuwa vingi na vilikuwa vimebaki, na hapo nilitumia pakti ambayo ilikuwa nusu. Kama mnavyoona hapo sasa nimejaribu kuweka kioo changu na kile kiframe nilichonunulia kioo kwa juu. Naenda nje sasa kupulizia rangi kwenye hivi vijiti vyangu na ili box na iko kiframe, na vipulizia rangi. Ni kama nilivyowaambia, ni spray paint namba 35, ni gold. Unaweza ukatumia silver, unaweza kutumia nyeusi, unaweza kutumia nyeupe, vyovyote vile unavyopenda. Unaipata pia katika maduka ya hardware. Umeona, maduka ya vitu vya ujenzi ama vya nyumbani, vya electronics unaipata. Wewe tusema spray paint namba 35 gold. Baada hapo kama mnavyoona napulizia hii spray napulizia hii frame ya blue na imekuwa gold kama hivyo. Yaani haichukui sekunde imeshakauka kama mnavyoona hapo.
Baada hapo naika sasa kioo, napimishia vizuri kioo na frame inavyokaa, naona inakaa vizuri tu. Kwa kinachofuata hapo naekea gundi kwenye kioo kwa chini. Alafu baada hapo umeona nimeshaekea gundi, na angalia napimishia hiyo frame, naekea gundi kidogo kwenye hiyo frame kwa huko. Alafu naekea hivyo. Baada hapo nitaweka virembo hivi vya nguo hivi. Kama unavipata pia katika maduka ya nguo, utakuwa unaweka kigundi, unaweka vyovyote vile. Mimi nimependelea tu kuviongezea hapo, lakini sio lazima. Kama unaona kioo chako kimekamilika, sio lazima, lakini mimi nimependelea tu kuongezea hivyo nakshi kama mnavyoona hapo. Nimemaliza. Nimejitahidi, lakini comment hapo chini kama nimejitahidi. Like hii video kama unaipenda na unapenda kwamba niendelee kutengeneza video za kutengeneza urembo wa nyumbani. Kama kawaida, kama umependa usisahau kulike. Kama una swali lolote comment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye.